Hapa ni Kigamboni, Kisarawe tu Kigamboni. Leo nimekuja kutangazia nyumba. Nyumba yenye eneo lenye ukubwa wa mita 4700. Umiliki ni hati ya Wizara. Lakini mbele yetu hapa, hii nyumba ina vyumba vinne. Viwili master, sebule dining, public toilet pamoja na jiko, lakini sebule ziko mbili. Na hii hapa ina vyumba vitatu. Kimoja master, sebule, jiko, public toilet pamoja na store. Ni nyumba hizi ni nyumba zimejengwa kwa mfumo wa kisasa. Kwa hiyo nyumba hizi zinauzwa kwa bei ya milioni 450, lakini pia kwa nyuma kuna vyumba vya wapangaji vile pale, kama unavyoona nyumba ndani ya fence, vyumba vya wapangaji ambavyo ni chumba, sebule, choo, jiko, viko mara mbili. Kama nilivyokueleza, ukubwa eneo ni square mita 4700. Umiliki ni hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Lakini humu ndani ya hili eneo kuna msikiti pamoja na mabanda. Haya ni mabanda ambayo ni jiko la nje, na store ya nje, choo cha public cha nje. Hilo lote ni eneo lake. Kama unavyoona square mita 4700 ni eneo kubwa sana. Kutoka kibada standi mpaka kufika hapa ni mwendo wa kilomita 3, lakini pia kutokea kivukoni feri mpaka kufika hapa ni mwendo wa kilomita 12. Umeona mazingira ndo haya. Kama unavyoona eneo letu ndo hili. Umeona hii ni sehemu ya nyuma, kama unavyoona. Hii hapa ni sehemu ya garden, kama unavyoona. Umeona nyumba ndio hii hapa hii.